وبلغ رسوله النبي الكريم صدق ربنا ذو الجلال والإكرام اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تuko katika tafsiri yetu tulielezea surati an-nur na katika surati an-nur tukafika kuelezea aya ya zina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameingia kutuelezea khatari ya zina hukumu ya mwenye kuzini namna ya kuthibitisha zina madhara ya zina Hii ni kawaida katika fani yoyote au mada yoyote au nyanja yoyote ukitaka kuielezea ni uzuri mwanzo uipe taarifa uifafanue ili mtu ajue wewe waelezea kitu gani sababu mara nyingi ufahamu wa watu saingine wawani tofauti na ile taarifa ambayo kwamba ndio iliwekewa maana ya wewe ulokusudia ya lile jambo kwa kuwa zina ni kitu kilikuweko na ni kitu dini hakuna dini yoyote sawa iwe ni ya haki au hata iwe ni ya batil uzuri wenyewe hakuna dini yoyote iliweza ikaikubali zina na ndio kaona kwetu katika Uislamu kuna kitu chaitwa yoyote mume na mke atakaye kusilimu hawaambiwi tena waozeshe kwa sharti moja tu iwe watokapo walioana wala huwaulizi mume oana vipi hivyo basi siko kuoana muhimu kwao kuitwa ni nini kuoana kwenye dini yao hata kwamba waende chini ya mti watufu waende baharini wazame wakizuka wameshaoana muhimu dini yao yasema namna hiyo hiyo ya katika Uislamu yakubalika lakini lazima wawe wameoana kwa nini wakaeka lazima hiyo kwa sababu hakujapatikana kitu ambacho kwamba chaitwa dini chikaruhusu zina kwa hiyo zina dini zote zimekataza kwa sababu gani kwa nini haya yatakuja baada ya sisi kuwa tumeshaiarifisha ma huwa zina zina ni kitu gani sababu watu waitazama zina kwa mtazamo tofauti tofauti kuna mtu aona yeye zina mpaka kubebeshwa mimba ndio huwa amezini Lakini madamu hatobeba mimba bado hajazini na ndio utaona lugha itumikao kwa wazazi wingi siku ujaniletea mtoto wa haramu hapa siku utakaokuja na mimba ndio yani ndio siku atakuwa amezini lakini ikiwa hatokuja na mimba siku zote nafanya atakalo hii ya kwanza ya pili ni familia nyingi wao huangalia zina upande wa kike tu Watoto wa kiume hakuna washulikao. Hakuna akaona watoto wake wa kiume akawaelezea ubaya wa zina nini. Sababu ajua
hakuna siku moja mtoto wangu wa kiume atarudi ana mimba. Sasa kwa hiyo zina upande wa kiume si tatizo. Tatizo la zina liko kwenye upande gani? Wa kike. Lakini tuiangalie sharia yazungumza iko upande gani au yazungumzia vipi hii zina? Azina ni kilima ambacho kwamba kimekusanyikana mkusanyiko wa ze na nuni na ye. Na Waarabu watumia kwa lugha mbili, bil maddi wal qasri, zina na zina, zote mbili. Na Qur'ani imekuja kwa zina, wala taqrabu zina, kwa kuvuta bil maddi zina, yote maana ni mamoja, zina na zina. Asli ya zina, maana yake kilima cha zina ni cha zanaa, ai irtaka, amepanda. Kawaida ule mwenye kuzini huwa amekipanda kile anachozini nacho. Kwa hiyo hii zina ni min zanaa. Zana aljabal irtaka fauka aljabal, melipanda le jabali. Kwa hiyo wakakitumia kilima hichi cha kupanda mpaka kwa ule afanya tendo la zina akaambiwa naye fulani amepanda, yani amempanda fulani. Kwa hiyo hii kilugha asili yake zina ni kilima cha zanaa kwa maana ya irtaka. Na zina katika Qur'ani imekuja na katika hadithi pia imekuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia wala taqrabu zina. Na ajabu ya kuwa jambo hili ni baya, Mwenyezi Mungu hakusema musizini. Tembo limeitwa Ummul Khaba'ith, mama wa machafu yote ni tembo. Lakini aya haikutuambia musikurubie pombe, imetuambia tusinwe tu. Hatari ya pombe ni kulinwa hasa, kulikurubia hakukatazwa wewe. Lakini zina hukuambiwa usizini, umeambiwa usikurubie zina. Kwa nini? Sababu zishawishi za zina ni lazima zikupelekee uzini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo hakusema wala tazno. Alipotolea hikaya kuelezea waja wema akanena wala yaznuna, hawazini. Lakini alipokataza hakusema musizini. Alipoeleza sifa za waja wema hakusema musizini, alioeleza wala yaznuna, sifa zao hawazini. Lakini alipokuwa sasa ni kueleza ni amri, kutaka kuamrisha na kukataza, alisema wala taqrabu zina, musikaribie zishawishi za kusababisha wewe kuzini. Kwa nini? Sababu zina ina maana marefu sana. Zina ni vigawanyo viwili, kuna zina hakikiyun, kuna na zina majaziyun. Kuna kuzini hakika kufanya tendo la zina, na kuna kuzini kimajazi, waambiwa wewe umezini lakini hujalifanya lile tendo ambalo kwamba mara nyingi watu walijua. Na hii zina ya kwanza ndio alioeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyotuambia kwamba kila kiungo cha mwanadamu kina hadhi katika zina. Kila kiungo chako kina nisba ya katika kuzini. Akaeleza zina ya macho ni kufanya nini? Kutazama. Zina ya mkono ni kushika. Kwa sasa ni kufanya nini? Kuchati. Zamani ilikuwa ni kuandika, umwandikie barua na yeye akujibu, tena hiyo barua mpaka umpelekee hapo dharubu zimekwisa. Sasa hakuna tena andike anao barua. Nani atakuwa ana wakati wa kuketi tena andike barua? Sasa zina ya mikono ni kufanya nini? Ni kuchati. Kwambia mimi hata sizungumzi naye, na chati hata simjui ni yupi. Madamu wazungumza maneno, hata kama ulikuwa wazungumza naye mwanamume kama wewe, manake haya mambo ya chatting nayo siku hizi mtu aweza kuona kuna watu hujipa majina ya kike, wewe ukaona huyu kesho nitapeleka posa, kumbe mwanamume uliozungumza naye wewe hujui, na pengine ni mke wako hasa, wengine huinjoliwa na wake zao,
mke akaiwa huyu mume wangu apenda sana kuchati chati na wanawake, ngoja ni niandike. Akaandika yeye mathalan anaitwa Khadija, akabadilisha jina akaandika Habibti Nur al-Ain. Wewe ukiona jina Habibti Nur al-Ain unaonesha chuma hichi. Haya uingie. Vipi? Siku zote mimi nilikuwa natamani mpate namba yako. Haya. Kumbe ni mkeo haswa. Au huyo Habibti Nur al-Ain ni fahali wa kisawa sawa, fahali alokamilika. Mwenye ndevu pande zote mbili. Sasa wewe wasema mimi kesho naenda peleka posa, kumbe watakwenda kumtumbia. Sasa ile yaizingatiwa ni zina, hatuangalii uzungumzae naye. Ni mume ni mke, tuangalie uzungumzae naye wastahiki kuyazungumza maneno yale. Waandikiwa madhambi. Kama unapochati na mke wako waandikiwa thawabu, wala hakuna limit. Na kesa safari moja kuna bwana mmoja aliniambia, ustadhi, ikiwa na chati na mke wangu tofaa kuzungumza maneno ya ngono? Mnyimo faa kufanya na kwa kunena. Wewe umeruhusiwa kufanya, je, kuzungumza? Kwa hiyo zina ya mkono ni kuchati. Zina ya mato ni kutazama. Picha wewe utakutazama kwenye Instagram, kwenye Facebook uangalie picha zilizowekwa. Na jamanini haswa wanawake. Haswa wanawake. Mwanamke si urdha. Mwanamke si kitu cha kuwekwa kwenye showroom. Mara nyingi mimi hupenda kutoa kiswa cha Sayyidatuna Fatima alipokuwa baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alishikwa na ugonjwa ghafula, ule ugonjwa ukamzidia. Asma binti Umais alipokwenda kumtembelea akamwambia, bebe waogopa kufa? Mbona ulikuwa ni ugonjwa kawaida lakini naona sasa umekuzidi, je, wewe waogopa kufa? Fatima ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidatuna Fatima amwambia Asma, sikiliza sana, haswa wewe ukhti yangu ambao kwamba utaisikiliza hii kaseti, sikiliza vipi huyu binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amwambia Asma, ya Asma, Mwenyezi Mungu siku zote amenihifadhi mimi, wanaume hawaujui mwili wangu. Lakini mimi nafikiria nikifa nitakapokutiwa kwenye nash. Nash ni ile tusi. Watanijua kwa mimi nilikuwa mnene au nilikuwa mwembamba, nilikuwa mrefu, nilikuwa mfupi. Sikia ugonjwa wake kumbe ulivomzidi ni kwamba Mwenyezi Mungu siku zote amefanya nini? Amemsitiri, hajulikani na wanaume. Wanaume wajua tu kwamba kuna Fatima mtoto wa Mtume, lakini Fatima mwenyewe yuko vipi vipi hajulikani. Lakini sasa nikifa nitatiwa kwenye nash. Zamani ilikuwa janaeza ni kama machera. Unajua machera? Na mpaka sasa nchi nyingine za Arabuni janaeza ni kama machera. Hii janaeza ya kufinika Waarabu walikuwa hawajui. Kwanza alopelekewa ni Sayyidatuna Fatima. Asema sasa mimi nikifa nitadhihirika mbele za wanaume, si lazima nitabebwa? Wanaume wataona mwili wake, hoyo Fatima kumbele. Dude kama nini hili? Lilikuwa nene au Fatima mwenyewe ni hiki? Hakuna chochote. Nitafedheheka mbele za wanaume. Aogopa kufedheheka baada ya kufa. Jamanini, mtu yuwa wa mgonjwa kwamba leo wanaume watanifedhehi baada ya kuwa mimi nimekufa. Mwenyezi Mungu siku zote nimejitahidi, mimi siujulikani, lakini sasa nimekufa. Asma amwambie, waonaje tukuletee janaiza ziliyoko Habasha? Habasha janaiza zao za kufinika. Amwambie satarakillahu kama satartani fi dunia. Mwenyezi Mungu na wewe atakusitiri kama ulivyokuwa na hamu ya kunisitiri mimi duniani. Kuagiziwe janaiza kutoka Habasha ya mfiniko. Huyo atakastirike baada ya kufa. Sasa wewe mfikirie mtu ambaye kwamba tayari yeye uko tayari asifedheheke baada ya kufa. Vipi wewe leo wajitangaza na wewe uko hai? Tia mapicha yako sampuli, waona ni raha. Wajipatishia madhambi ambayo kwamba huna pointi yoyote uitiao ila ya madhambi.
Na wewe usokuwa na akili mwanamume wende ushea. Ngalia mtoto, mtoto jicho. Na wewe pia una percentage yako. Jamanini, haya masala ya hivi vitu ambavyo kwamba communication hizi za tupa madhambi ambayo kwamba min haythu la nashur. Kwa hiyo zina ya mikono siku hizi ni kutumia simu. Simu zimekuwa zaleta percentage kubwa sana ya madhambi. Zina ya mdomo ni kuzungumza. Kwa lugha ya sasa wenyewe wasema mistari. Watu tena na kujisifu mimi nina mistari. Mistari hiyo umewahi kumtungia ngaa Mtume sallallahu alaihi wasallam mistari miwili? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna anayetamka neno lolote ila kuna raqibun atid. Kuna malaika, wanazuoni wasema kwamba hao malaika wenyewe majina yao kila mmoja aitwa raqibun atid. Na wapili aitwa raqibun atid. Wengine wasema la, kuna raqibun, kuna na atid. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam hakusema kwamba waitwa raqibun atid wala mmoja ni raqibu wala ni mmoja ni alisema wenye muwakalina bil su'al ni raqibun atid. Hakusema ni raqibu na atid, kama alikuwa amesema ni raqibu na atid tungejua mmoja ni raqib, mmoja ni atid, lakini alisema raqibun atid. Sasa ndio akatuambia kwamba raqibun atid, kila mmoja katika hawa wawili waitwa raqibun atid. Na wapili raqibun atid. Wengine hii ni khilafa, haina uzito. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ma yalfidhu min kauli, neno aina lolote. Ndio katika aya nyingine akatuambia wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila kubwa na dogo. Ibn Abbas katika tafsiri yake asema saghirin kabirin ni kucheka. Ukicheka ndio jambo kubwa, utaulizwa ulicheka kwa sababu gani? Saghirin ni kutabasamu, ulismaili kwa sababu gani? Taka watoto waione ile smile yangu ilivyo. Ona wenyewe mustatar. Mwenyezi Mungu ashasema mustatar, yaandikwa. Ngojea swala siku hiyo. Umeteka kwa kumfurahikia mwenzako au kumdharau? Na ndio kaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kule kusmile tu. Kuna watu wengine hii smile hawaijui, akikusalimia pa salamu alaykum. He. Haiuzwi bure. Tabasamu yafanya mambo ambayo kwamba huwezi amini. Wewe ukitabasamu kwa mjuae wajizidishia mapenzi. Ah, mashallah rafiki. Ule bwana kila kinona mimi yatabasamu na mimi. Ukitabasamu kwa usomjua huwa umemshawishi kuja kutaka kujua. Huyu bwana amenifananisha mimi. Mashallah, manake kila kiniona you smile na mimi. Wewe humjui lakini salamu alaykum. Salamu mwana, mama. Yamfanya yeye awe na hamu, kuna alaka gani baina yangu mimi na yeye? Mbona kila akiniona yuatabasamu kwangu mimi? Karibu ustaz. La. Na ule ambaye ni adui yako, ambaye amekutendea wema, amekutendea ubaya au hukutendea ubaya, au kwa fikira zako wewe waona yeye ataka kufanyia vibaya, ukitabasamu, huyu mimi kila nitakavyokumkera hakereki, kila ninavyomuudhi haudhiki. Wajua nikupe kaida, ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Tukua hii ni kaida, itakufaa sana. Ukitaka kumuudhi anayekuudhi wewe usiudhike. Sasa yeye hajui mimi mfanye nini. Kila afanyalo ndio jazakallahu khair bwana. Nilikuwa mimi siku zote husikia kuna adhabu ya matope, watu kuanguka sihaba, na mimi nimejua wale waangukao kumbe huwa mimi nimefanya kumuudhi huyu, washukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimefanya kumkera, kumbe yeye kwake ni thawabu. Nilikuwa natamani mtu amekuja amekuwekea mfuko wa uchafu ndiani,
wewe mwambie Mungu akubariki, nilikuwa nasikia tu katika hadithi imatatul adha ani tariqi. Moja katika imani ni kuondosha udhia, uchafu kwenye njia. Na mimi nimepata thawabu, kama si wewe kuja kuweka ule mfuko singepata thawabu hizo. Mimi nafanya ni kumkera huyu, leo amekuwa kwake yeye, kumbe ni chumo la kuchuma la kutumia thawabu. Kwa hiyo kutabasamu ni kitu ambacho kwamba kimekuwa ni adimu, na ni kitu ambacho kwamba hakiuzwi, kitu ambacho kwamba ndio katika sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho akatwambia la yahqiranna, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Usidharau katika mambo mema kitu chochote, japo ni kukutana na mwendani wako kwa uso basi wa bashasha. Kwa hiyo zina ya mdomo ni kuzungumza yasostahiki. Ukizungumza yasostahiki na ambaye bila shaka itakuwa ni mtu ambaye hastahiki, huambiwa ni zina, umezini, mdomo wako umepata hadhi ya zina. Zina ya moyo ni kutamani, ndio Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akamalizia walfarju yusaddiqu au yukadhibu. Tupu henda ikasadikisha lile tendo au ikakanusha. Kwa hiyo mwanzo hapa tupata picha, zina kuna kila kiungo chaweza kuzini. Usione wewe kwamba hukupata ile zina ukasema si haba si kuzini. Madamu uliwahi kuizungumza, madamu uliwahi kutazama, madamu uliwahi kusikia, madamu uliwahi kushika, madamu uliwahi kuandika, ushaandikiwa kiungo fulani kina hadhi katika zina. Sasa ni wewe umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufutie. Na hapa katika kutazama, sengine mtu kumwambia lakini ustadh, tutaweza sasa Mombasa hii usitazame, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajatuambia tuhifadhi tupu zetu alituambia qul lil mu'minina yaghullu min absarihim kisha wayahfadhu furujahum, waambie waumini wafunge mato wasitazame. Kuna kutazama na kuona, Kiswahili kuna kutazama na kuona. Kuona si makosa, kutazama ni makosa. Nini tofauti? Kutazama ni kukusudia, na huku ndiko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipomwambia Sayyidina Ali akamshika kitwa. Mtume safari moja alikuwa amekaa na Sayyidina Ali uko mbele yake, kukaja mwanamke akakaa upande huu, Sayyidina Ali kawa anampiga chabo ile mwanamke. Mtume akamshika kitwa akamwambia ya Ali la tutbi'u nadharatan nadhara, ukiona usitazame, sio uone. Ukiona funga mato, fa inna laka alula wa alayka alukhra, lile la kwanza wasamehewa, la pili waandikiwa. Na ndio ukaona wakati wale wakati Nabii Allah Musa alipokimbia kwenda Madian akakaa sehemu hajui aende wapi, walipokuja wale binti wawili wa Nabii Allah Shuaib akawasaidia katika kuanisha mbuzi, kwa kiswa kirefu lakini tupatakapo ni hapa. Waliporudi wale nyumbani, baba yao aliwauliza kwa nini leo mmerudi mapema, kawaida nyinyi huchelewa kuja, kwa sababu kama walivyomwambia Nabii Allah Musa la nasqi hatta yasira arri'a, sisi hatuwezi kunisha mbuzi wetu mpaka waje wale wenye mbuzi, watu wenye mbuzi wateke maji wanushe wao, yale maji yatakokubakia ndio tuweze kunisha mbuzi wetu. Sasa Nabii Allah Musa alipoona akawasaidia wakanisha mapema wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani ikawa ni suala lile kwa baba yao, lipi lilowafanya nyinyi murudi mapema? Hapa tuonesha kwamba lazima wewe utanabahi na movement ya watoto wako, movement ya mke wako. Sio siku hiyo umerudi nyumbani mmemdirika mke wako sema ah surprise leo, ah kunani mke wangu leo mapema.
Minajua kazini wewe warudi saa kumi, leo adhuhuri uko kazini hapa. Kumetokea nini? Sasa Shuaibu alipowauliza, wakamwambia tumemwona mja mwema amekaa, wakaelezea ile heshima yake. Nabiiullah Shuaibu akamwambia nendani mkamwite. Walipokuja kuitwa, Nabiiullah Musa alimwambia ule binti ya Shuaibu, niache mimi nikae mbele, wewe kaa nyuma. Sasa utakaaje nyuma wewe na wewe ndio unajua njia? Mwambia wewe, la wewe niache mimi niweko mbele, wewe utaniambia left right. Yaani kama kuona left utaniambia left, kama ni right, lakini wewe usikae mbele, sababu ukikaa mbele hakuna tena uaminifu. Huyu ni mtume, nabii, mursal min ulul azmi. Sijui wewe ile hakuna neno bwana, sina neno na yeye. Sijui wewe umefika kiasi gani mpaka ukampita Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa aliogopa kukaa nyuma ya mwanamke, na yeye ni mtumi mursal min ulil azmi, lakini akamwambia niache mimi nikae mbele, wewe kaa nyuma. Na ndio Luqman al-Hakim alimwambia mtoto wake maneno haya, ya bunayya imshi wara al-usud, imshi amama al-usud wala tamshi wara al-mar'a, ni afadhali utembee mbele ya simba. Weza kutembea simba kwa nyuma yako, utatembeleka ha? Yani wewe utembee, wajua ndio simba amekufuata, si hakuna neno. Lakini amwambia afadhali utembee mbele ya simba wewe nyuma yako, kuliko wewe utembee nyuma ya mwanamke wewe mbele yako. Hatari sana. Manake simba atakutoa uhai, lakini mwanamke atakutoa imani. Imani na uhai muhimu kitu gani? Lakini wewe una raha tena, wajifanya kwenda slowly wakupita, manake kishate kupita ndo nae. Haya sasa, unaona? Angalia hatari. Wewe kwa utaka ukiona wanawake wako mbele yako, harikisha uwapite. Lakini la tena wewe waambia ladies first. Ha? Yaani wanawake ndio mwanzo atakawao wawekwa mbele. Hakuna katika sharia mwanamke kuwa mbele. Angalia wewe namna sharia ilivyokoa ina hadhari ya kutizama wanawake. Hakuna kitu muhimu kama swala. Na katika swala Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuhimiza sana wanaume tuswali swafu ya kwanza. Na akakataa sana tusiwe wa mwisho katika swafu. Pengine hujawahi kujiuliza kuna hikma gani? Akatwambia khairu sufufi rijali awwalu, swafu bora ya wanaume ni ile ya kwanza na swafu mbaya ni ile ya mwisho. Hujauliza kwa nini kwa mbaya ya mwisho? Sababu baada ya wanaume huwa nani? Wanawake. Na akatwambia swafu mbaya ya wanawake ni ya kwanza, sababu wewe mbele yako utakuwa wanaume akikuona wewe. Jamaa, tuko kwenye ibada, hata kama mko kwenye ibada usiwe karibu na mwanamke. Niuliza wewe kwenye matatu ukiingia, sister ndoa hapa iko nafasi? Hujui hatari yake, hujui. Lau ungejua ule ubaya wake ungetaka kufanya namna hiyo? Kwa hiyo nadhara ni kitu kibaya sana kutazama. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia an-nadhara sahmun masmumun min sihami al-iblis al-marjum, kutazama ni mnaitaje chembe, si uita chembe kile ni chembe kimezotiwa sumu kitokana nao na ibilisi alotolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu asema man tarakaha min ajli, yoyote atakayekuacha kutazama mwanamke asofaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awadtuhu imanan yajidu halawatahu fi qalbihi, humbadilishia akapata imani yenyewe akaipata ladha yake ndani ya moyo. Imani ina ladha, usione wewe ladha kwenye skirimu na kwenye shurba na kwenye sambusa ni za leo tamu. Sala ya leo umeiona tamu wewe? Ramadhani kwanza ingie mpaka leo, kuna aya gani umeisoma ukaihisi ladha ndani ya moyo wako?
au hujui kama hizi ibada zina ladha? Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia dhaqa ta'amul iman, dhaqa, ameonda taamu ya imani. Man insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akituweka hai kesho nitakuelezea watu gani wameonda tamu ya imani na vipi utaionda tamu ya imani. Sababu hapa nimehudhuriwa na mwalimu wangu, mzee wangu. Si heshima mimi ilikuwa niendelee, lakini nilikuwa natafuta sehemu angalau ya kufikia ili kesho tuendelee nao kwa makini. Naye ni shekhe letu Ustadh Ahmad Musallam, falyatafadhal wala sitoyudhuru, falyatafadhal muthaban maajura, tutafaidika sote. Kiwa mimi niwafaidisha nyinyi, mimi hufaidika na yeye. Je, nyinyi yaani hii kufanya kazi na hii kufanya kazi? Na mimi pia mtakusikiza. Kuna hiari zote kufanya kazi. Skype. Wewe kuna kwa. Taka hii. Ndio kupiki kesho. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، إخوة الإيمان، نموومب مونيزي مungu سبحانه وتعالى قبل سجسما لولوته أتقبلي صومو زيتو نصلا زيتو أتجالي صوتي نكتيكا وتكوكو وطحوري شينغو زاو na moto wa jahannam kwa ibada za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Mimi amma baad, nimekuja katika msikiti huu wakati huu baada ya kuuliza darasa ziko wapi na wapi hapa Mombasa. Na kwa sababu ya kuwa Sheikh Izzuddin, Sharifu Izzuddin, mara kwa mara hunihimiza nije darasani kwake hata kwenye madamtana, nikasema niitikie mwito wake wa ikhlas. Mimi ni mtu mzima hapa wa kiasi cha kutosha kutambua mtu akiwa na ikhlas nawe. Na ikiwa hukualika kwa kupaka paka mache pia utajua sasa ni wana ndo ndo haikuwa ni hiyo sasa ndo ndo sasa, ilikuwa ni ukweli. Amenialika kikweli kweli na kwa bidii na kwa upendo, kwa sababu ya uchuzi wangu nikajua huu ni uwalishi wa ikhlas. Kwa hivyo hivi mnavoniona, nusu saa tu iliyopita mimi nimefika hapa Mombasa kutoka safari, tena safari ya mbali. Kashukia Nairobi hapa, lakini nikaliweka kwamba na lau kama si haya mambo ya hizi safari zetu kukuambia saa tano ikawa saa sita, ingekuwa mmefika mapema kabla ya darasa haijaanza. Lakini macheso yetu tunayo ni hayo na mengine tena na mengine twayongojea Mungu atatupa salama. Sitaki kuwatoa kwenye maudhui ambayo Sharifu alikuwa ameyashika. Haya aliyoyazungumza yeye na mimi kwa muda wa dakika mbili tatu, nitayazungumza haya kwa sababu ya kuyatilia mkazo. Neno lolote linalozungumzwa na sharia ya Kiislamu huwa lina marefu na mapana ya kuzungumzwa. Ikiwa Sharifu amefuata afaki fulani katika mazungumzo hao, ai dimensions fulani katika mazungumzo haya,
kuna dimensions nyingine naweza kuzungumza na nyinyi kwa sababu ya kupanda na faida. Amekuwa akizungumza kuhusu dharura ya sisi wanadamu kushikamana na tabia njema za kupamba uwanadamu. Mwanadamu, mwanadamu kama hilo jina lake, kubwa lake ni kule kuwa yeye mwanadamu. Huko kwenye kwamba ana mifupa na nyama na ngozi na hiyo damu. Na hizo zote alizonazo yeye mpaka akaitwa mwana Adamu. Damu hanayo yeye peke yake, mpaka kuku anayo damu. Ng'ombe likiwa kubwa na ng'ombe zaidi huwa ana damu nyingi zaidi. Chochote alichonacho mwanadamu sicho kinachomfanya yeye mwanadamu, mtoto wa Adamu. Akiwa hakupata ile sifa ya kuwa mwana wa Mtume Adamu, basi huwa yeye uko pale pale kwenye kuwa ni hayawani. Akiwa hasidi atakuwa ni hayawani panya, akiwa na ghera za kumzidi atakuwa hayawani ngamia. Hatoki kwenye uhayawani mpaka awe ni kama wanavyosema watu wa mantiq, al-insanu hayawanun natiqun. Mwanadamu ni hayawani. Tofauti yake na hayawani ni kwamba yeye ni hayawanun natiqun. Natiqun, tukifasiri neno hili kwa Kiswahili, itakuwa ni hayawani mwenye kutemka. Lakini makusudiwa ya nutqi hapa ni kufikiri, ni mwanadamu mwenye kufikiri. Anapofikiri huja akayajua mengi kwa kule kufikiri kwake. Huja akapata neno liitwalo falaula. Huja akapata neno liitwalo jarau. Na falaula na jarau zikiweko kwa mwanadamu, huja akawa ule mwanadamu wa kusema, ah, kama mimi itakuwaje mfanye hivyo? Siwezi, kama mimi siwezi. Ah, ningefanya lakini namsitahi mkwewa wangu. Hizo falaula. Na kuwa na hizo falaula na jarau ni sehemu miongoni mwa sehemu za mtu kuwa mtu. Kila ulilonalo la kujidai kwalo washindwa na hayawani yoyote ambaye wewe wamdharau. Kisha ukiwa ng'ombe sana, utamwita mwenzako, kwenda ng'ombe wewe, hii ni ng'ombe hii. Lakini ulivompumbavu, kisha wewe hurudi ukamwabudu ule ule ng'ombe ambaye wawadharau na wadharau, na ukiwadharau waita gombe, lakini ukamwabudu ukasema sacred cow, ng'ombe mwenye kuheshimiwa na kutukuzwa. Sasa mpangilio huu wa Sharifu Izzuddin wa kuzungumza mambo ya akhlaq ni mpangilio muhimu sana, kwa sababu hatukukosa kitu sisi leo kwenye wakati wetu huu, kama tulivyokosa tabia njema za kibinadamu. Na sistaajabu nikamuona barobaro ambaye mwenyewe amenyoa nywele viliku vitatu, amenyoa kipara kwa hapa na kipara kwa hapa na kipara kwa hapa, pengine amenyoa kisha kaandika I love you katika kichwa chake,
sistaajabu yule akanipicha kwa vishindo asinipigie salamu, na nikimpigia mimi asiniitikie, sistaajabu. Lakini ajabu yangu nimuone kijana wa Kiislamu mtu mzima, mimi kwenye umri wangu huu, amevaa kanzu yake, amevaa kanzu kitunamwambiwa likisunna na likisunna kweli, ameikata ile kanzu karibu kufika kwenye maondo au magoti, asinipigie salamu na madevu yangu yote ya nyeupe. Na nijitolea hapo mimi kwa salamu aleikum, asiitikie kwa hisia za kwamba mimi siafikiani naye kwenye fikra fulani. Si bure sharifu kuzungumza haya. Mtume amesema innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq, hakika mimi nimetumwa na natamani nyuso hizi ambazo ni za Kiislamu wangekuwa lugha hii ya Kiarabu waijua vizuri, lakini hamuna bidii nyote, hamuna bidii ya kutaka kujua lugha ya Kiarabu. Bidii munao ya kutaka kujua Kiingereza, Kiitaliani. Utaambiwa mtoto wetu ajua Kitaliani, bwana asema Kitaliani asema Kitaliani, lakini hakuna akuambia mashallah ajua lugha ya Kiarabu, sababu kuna maneno mengine huwa sisi waalimu tukika hapa tungawasomesha, tungawafundisha, tungawafahamisha, kuja tukasimamiwa na lugha ya Kiarabu, kwamba natamani kama wangekuwa waijua hii lugha ya Kiarabu na hukumu zake, haya nitakayo kuwafahamisha ningewafahamisha vizuri zaidi. Mtume hapa asema innama uithtu liutammima makarim al akhlaq. Inna katika lugha ya Kiarabu huitwa harfu taukidi, harfu ya kutilia mkazo neno ni hivi. Na katika sharia za lugha ya Kiarabu hii inna ikiambatanishwa na ma ikawa sasa ni innama, huwa nkukwambia ni hivi tu, hakuna mengine. Anaposema Mtume innama buithtu liutammima makarim al akhlaqi, ajua lugha ya Kiarabu huwa ameujua umuhimu wa hili alilolisema Mtume anaposema innama, hakika ni hivi tu, buhitu nimetumwa kwa hili tu, liutammima makarim al akhlaq, ili mpate kutimiza matukufu ya tabia ya mwanadamu. Amekutufundisha tabia njema na contrast tuweza kuifahamu sisi wenyewe kwa hapa tu Mombasa na hapo Tanga. Tukiziweka Mombasa na Tanga kwenye maandamano ya mabarazani mwetu, kwenye maandamano sisi na watoto wetu, kwenye maandamano sisi na wake zetu, waweza kupata kwa mwanahabari tabia nzuri nzuri. Kweli polisi kule Tanzania akitaka kukushika ukwambia, bwana wewe ndugu, naomba nikushike. Huko kwetu hata sauti hubadilika na kutekesha, hata niteke mimi kwanza, siwachokeshe nini. La kutekesha ni kwamba watoto wetu wa Kibayuni ama wa Kiswahili, akiandikwa kazi ya polisi msahau Kibayuni, akasahau Kiambu, akasahau Kimambasa, akasahau pita pande
kuficha pande aona hatofaku wa askari mpaka aharibu lugha ile ya binadamu azungumze lugha ile ya kutupa mawe juu ya mabati. Hajakuwa askari ikiwa haseni vikavirono namna tulivyo watu tulioanguka sana. Na jamaa mmoja anamwambia, mbona uko hivi bwana, mbona umetuhama? Sikiliza, mara nyingi niko Dar es Salaam, niko Dar. Sharifu mmoja katika kuzungumza alisema, jamani, kwa hisani yenu usiite Dar, kwa hisani yenu usiite Dar, wanauliza maini yangu. Hii ni Darus Salaam, nyumba ya amani, manake nyumba ya pepo. Nyinyi da nini jamani, kwa hisani zenu? Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Anaambia niko da. Haya, Dar es Salaam, sio? Mbona basi umeshikilia sana sana? Bwana angalia, kwa habari nini naona? Basi wakati Mwenyezi Mungu akijalia kwamba nimekwenda kule nyumbani kwangu, ifika mlangoni yule mwanamke, karibu bwana wangu, karibu bwana wangu, karibu mume wangu, karibu, pole na machofu. Ah, kama ungekuwa na yaweza mimi machofu yale, nikachoka mimi mume wangu. Amerogwa na maneno mawili matatu, ndipo sivyo jamani? Mpime huu na mwanamke akwambiae kwamba huyala wewe, basi yala, basi wale ule pale. Na Mwenyezi Mungu ametuambia, waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Mkisoma hizi aya kama alivyosema Sharifu Izzuddin, zitieni akilini na muzilambelambe mpaka muone tamu ya ile aya. Mwenyezi Mungu akusema waqulu lilmuminina husna, wala hakusema waqulu lilmuslimina husna. Amesema qulu linnasi, waambieni watu wote, twatakiwa tuwe wazuri wa kuzungumza, wazuri wa kusikiliza, wazuri wa kueleza. Kuzungumza ni neema ya Mwenyezi Mungu, sipoteze. Wa man yubaddil ni'mata Allahi min ba'di ma ja'atuhu fa inna Allaha shadidul iqab. Mwenye kuibadilisha neema ya Mwenyezi Mungu baada ya ile neema kumjia, basi Mwenyezi Mungu ni mkali wa iqab. Kuzungumza ni kitu kizuri, angalia ukawa huna uzungumzi, ukawa utasikiaje? Leo wewe una uzungumzi, waambiwa wakulu linasi kusema, ni tamu sana kuzungumza na nini. Nyuso zenu hizi ninazoziangalia zazungumzisha, lakini nimekuja kutimiza ahadi na nimechoka. Ramadhani bado iko siku nyingi, nitakuja tena, nitakuomba tena Sharifu Izzuddin, tutakuja kuzungumza tena na tena na tena. Tuombeane afya na siha na salama. Mwenyezi Mungu atubarikie haya machache tuliyosema. Mwenyezi Mungu atutie nyoyo za kupendana, atuongoze kwenye njia iliyonyoka sawasawa, atujalie tunayoyafanya kwa kusudia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukikusudia pengine tutapotea, lakini tukimkusudia Mungu hatupotee. Rabbana atina fi dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.